Ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilimo 360, leo tutatazama jambo jingine ambalo linakamilisha nyuzi 360 kwenye kilimo. Kuna fursa mbalimbali kwenye kilimo. Fursa ziko nyingi sana kwenye kilimo. Wapo watu ambao wanafanya kilimo cha mahindi, cha mpunga, alizeti, baazi na kadhalika. Wapo wengine ambao wanawekeza kwenye miti, kilimo cha miti. Kilimo cha miti. Huu ni mtiki tulipanda, na kama ambavyo unaonekana. Kwa hiyo kama hauko interested sana na mambo na mazao mengine, unaweza ukajaribu kwenye upandaji wa miti. Hii hapa average uweze kuja kuvuna mti mzuri ni miaka isiyopungua 15. Utapata magugu yako mazuri. Kama pia na eneo lako ambalo umepanda mitiki yako itakuwa ni eneo zuri, kwa sababu kuna maeneo ambayo maeneo mengine mitiki huwa haikui vizuri. Kwa hiyo hapa tulipanda mitiki michache. Kuna mingine ilikuwa inakufa kwa changamoto mbalimbali, ambapo moja ni changamoto ya moto. Maeneo ya porini kidogo, kuna wakati mtu unawasha kuchoma mapukuti, alafu unahamia shambani kwako. Kwa hiyo unakuta miti ile ilikuwa inarudi nyuma. Kwa kuna miti tulipanda mingi hapo pia ilikufa kwa sababu hiyo. Na tulipanda hapa walau kwa ajili ya kipato, sio sana, lakini kwa ajili ya kuhifadhi mazingira yetu, ulinzi wa maeneo, sababu watu wengi huwa wana tabia ya kuingia kwenye maeneo ya watu. Kwa hiyo ukipanda maeneo ya mipakani, alikuwa na programu ya kupanda kile kilima chote kimalizike mpaka pale juu, lakini ni programu ambayo ilikuwa endelevu, kwa lazima kwanza tutoe ile miti kule juu ili tuje tupande hiyo mitiki. Kwa hiyo imekuja kuwa changamoto, kama ambavyo tunaona hii mitiki hapa. Hii mitiki imepandwa muda mrefu kidogo, lakini narudi nyuma kwa sababu ya uchomaji wa miti. Moto ukizuka hapo, basi inakuwa changamoto. Na kwa nature maeneo yetu, na baadhi ya mambo kwa kweli inatuia ugumu sana kuya control. Pakuja kushtuka unajikuta kuna hasara fulani umeshakapata. Kwa hiyo tulikuwa tuna plani ya kumaliza hiki kilima chote ili tuweze kupanda mtiki. Na plani ilikuwa kukata miti yote hii, miti yote hapa juu
na kuweza kuchoma mkaa whatever, ili maeneo yawe wazi tuanze kuweka vitu ambavyo tunavihitaji kuweka. Lakini pia kwa baadaye nafikiria kuja kufanya kitu hapa kwenye upande mzima wa ufugaji, sababu kwenye eneo letu hapa kuna mkondo wa maji, na kwa kweli pembezoni mwa maji hapo wanapita kuna magugu mengi sana majani kwa ajili ya mifugo, mbuzi, ng'ombe. So some years to come nafikiri tutaenda kwenye hiyo project kwa ajili ya ufugaji. Na kwa mazingira kama yetu haya, nafikiri mbuzi wanaenda vizuri. Kwa hiyo tutaangalia ambacho tunaweza tukaja tukafanya kwenye kuja kuwekeza hapa. Ni fursa ambazo zinapatikana kwenye kilimo, na kwa kweli kwa sababu ya mazingira maeneo ambayo tunayo, tunaona tija kwa kweli kuwekeza ili kuendelea kujipatia kipato. Karibuni sana, endelea kutufuatilia. Una cha kutuongezea kwenye comment section hapo weka. Ukiwa una swali, karibu tushirikiane. Asanteni sana.